Bei ya SM na Sporting ni same. Okay. So choice ni Sporting for both. Yeah. At any time ukikuwa na opportunity kwa na ako kaashu. Kitu ya kwanza utafikiria ni Sporting. Hiyo ni choice direct. Yeah. Kuna mabest wanavuta SM. Wako mnajua kama best yako anavuta SM nini? Hazina yupo hapo. Alafu niulize. Mtu SM ni mtu anakaangaji. Oh, by a fake you are. Na una pia na labda hata ujakura utashangaa sana baada ya wenda ununue dona kama ngumu ama ndio sigara unakuta unanunua sigara hizi sigara huangalia bora inamaliza kwanza hizo stress za kwanza za kumanga tunakuta kwanza ume smoke lakini cheki nzito mtu anavuta sigara kama sawa leo mira na unataka fake mingi kuliko leo ule mtu atumie mira. Kwa nini kwa sababu sasa ile chewing yani uko busy sana na fake saa yote fake lakini mtu anavuta kuli mira hata ukiuliza atakwambia unaweza mtu anakula mira na mtu anavuta sigara wote na mimi nakula mira mimi nafuta na sita smoke mingi kuliko wewe. So wote ana vive. Mbera wanga inapelekana sana na. So nyi wote mnachana. Okay. So wale hawachani. Wale wanachana wanavutanga mob. Wale hawachani. Alafu time gani ya mchana ndio kafegi kaushika. Unajua kila mtu ana ile gedha yake. Asubuhi. Naona sigara. Wewe mko mvutaji. Asubuhi kama usiku mvuto ene mumezistukia hivi msiku utavuta. Kitu ya kwanza ukiamuka hivi, utatangulia sigara. Kwa hivyo kama onini kana shika. Iyo ni hapa kujibaya. Ukiingia hapa base, huyo amekimbia pale, amekuja na sisi wote ni jeshi. Hata vuta peke yake, atakuchishia. Ule mwingine akienda hivi, vile hakikuja na mimi nitakupia pale. Ndio sasa usiulize kwa mchana inakonga na masaa. Ni risali zani unaweza kufunga anytime. Ni dakika yote tu. Peji na mimi peji mimi wanga inanibamba mara mingi. Wakati nimemanga. Wakati nimerauka tu. Lazima nivute. Lazima nivute. Ama wakati wewe inakaa hivi baridi na baridi. Kama ukienda tuile, nilisema. Amejelea. Sasa ni wewe. Sema, sina cha kuna fegi na mop. Ndio. Na zile za do mop. Kuna zile za do mop. Sema mimi basi. Sasa imagine. Imagine. Fegi. Ni kali. So, embassy tunaongea nini kama benzi hivi? Spotoni. Spotoni. Botini NZD, botini.
Sasa itakuwaje sasa nimekuwa